na shairi lake laitwa siku ya wafanyikazi. Juma, twende kwako. Naingia ukumbini, niwape maadilifu, na waamu ya asili, hamjambo, wana Kenya, wafanyikazi kamili, sote kweli tawasifu, heko kwa wafanyikazi, kujikaza kazu kazu. Hongera viongozi wetu, kwa kazi mnayofanya, kwa kweli mmejipanga, kujenga taifa letu, mazito meyakabili, juhudi kujitolea, usingizi upotea, kweli mwaka za mwendo. Wapenzi mliofika, bustani ya uhuru, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mpende jirani yako, tuishi kwa utulivu, tujenge umoja wetu, tusaidie viongozi wetu. Hongera wafanyikazi na Wakenya wazalendo, na wapongeza kwa wazi, mmekuja kwa mtindo, msichoke chapa kazi, mtapata na mawindo, Mungu wetu awabariki, hadi mwisho wa dahari. Asante. Tumpongeze kwa makofi Raphael Juma pale.